Wasaa mwingine tena, karibu kwenye channel yetu pendwa. Leo nimekuletea odyssey 4 pekee. Okay? Yeah, nimekuletea odyssey 4. Tujaribu dhali. Mambo kidogo yakuwa vizuri katika siku ya jana. Hayakuwa vizuri na kili kabisa, hayakuwa vizuri. Tujaribu leo odyssey 4 tuone mazingira yatakuwaje. Na imani ziko vizuri kwa asilimia kubwa. Cha msingi ni ku stake tu. Kwa wale watu wanahitaji kodi zake ni hizo, ni M31FTOP, ni M31FTOP. Kwa hizi ndizo kodi za siku ya leo. Kitu ambacho unachohitajika kufanya ni kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. Unaposubscribe usiache kugusa alama ya button, ina maana kila nitakapoupload video basi utakuwepo mtu wa kwanza kupata video zetu kila siku. Niwatakie muwe na ushindi mwema.